Huku mshamba wako jabia. Sinyo kuoga zileo. Kamilia. Sika mwambe. Saa. Kwa mtoto mzuri sana. Mzuri sana. Saa. Shepu mzuri. Mwili wa mpenzi kabisa huo. Kana yule fala mtoto wa mama. Mwiko mavi tu. Sasa sikia mkwambie. Mimi nitakuwa na mimi. Endelea. Tukula maisha. Tutapata chochote na kitaka. Ajui kufanya kazi, mtoto kula kulala kwa baba na mama. Anakufuja. Mama. Vipi, vipi, nyumbani kwangu jioni hii, vipi? Yani yalo unikuta huko. Yapi tena? Jabiri mama. Kakufanya nini shosti? Jabiri hani itaki tena. Kisa? Nani, hata sitaki kusimulia. Jabiri hani itaki tena. Kisa? Mwezi wa Ramadhani. Acha na naye mtemi huyo bwana. Mimi mwache Jabiri. Ninavyompenda. Mteme bwana wewe. Lakini shoga yangu kitu kingine. Unamjua Twa? Twa rafiki yake na Jabiri? Ananitaka na yeye. Yaani shoga, una bonge la bahati yani, una bonge la bahati. Bahati kutakuwa na taka. Mkubali shoga yangu. Mkubali tu. Mimi ni mwache Jabiri niwe na Twa. Mkubali Twa, ana pesa shoga yangu yule. Ana pesa, kijana mzuri vile. Yaani ukija kuwa naye yani hapa mtaani hapa mambo yote damu yani. Mkubali tu Twa. Ninavyompenda Jabiri. Mkubali shoga yangu. Sijui. Haya nitafikiria shoga yangu. Mimi naomba tu bora mkubali Twa. Ila nampenda sana Jabiri. Mimi nakushauri. Asalamu alaykum. Kwanza nani nashukuru sana nimekuita na umekuja kunisikiliza. Kumbe ni kijana natoka kuzungumza ila umeitikia wito wangu. Kwanza nishukuru kwa hilo. Alafu kingine kuna kitu nimekufanya sikiliza. Baba wewe jana nimekuona leo baada ya dhuhuri nimekuona ukiwa na yule toa yule kijana mkorofi. Ni kweli hicho kitu sijapendezwa nacho. Na mazingira niliyokuona nayo inaonesha wazi baina ya wewe na yeye kuna kitu kipo katikati. Kuona yeye ni mpenzi. Na kitu kingine ambacho kinanisikitisha zaidi ni wewe kumwacha Aljabiri. Aljabiri amekuacha wewe kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulivyoingia tu Aljabiri amekuacha. Na amekuacha sio kwa lengo baya. Amekuacha hivyo ili mradi mwezi wa Ramadhani ukiisha muendelee mapenzi yenu ambacho ni kitu ambacho katika Uislamu hakifai. Kwa maana mimi nimejitahidi kukaa na Aljabiri nimemuelewesha kuhusiana na hicho kitu amedai. Huu mwezi ukiisha bidhi ni Allah, atakuja, atakuwa. Na kuomba kuwa na subira. Kwa sababu Allah anasema, inna Allah ma'asabirina. Allah yuko na wewe na pamoja na wale wenye kusubiri. Ninakuomba sana na ninakusisitiza katika hili. Wewe kama dada yangu, ninakupenda na nakuheshimu kwa ajili ya Allah. Please, nakuomba, mvumilie Jabiri. Aje mtendeleza mambo yenu kiuhalali. Hizi njia mlizokuwa mnazitumia kikweli si nzuri. Nafikiri mnielewa dada yangu. Shukrani. Na ole wako, uniite siku nyingine tunakuja kuniuza habari za naye. Ukome. Salamu alaykum. Wewe kwa salamu rafiki yangu. Salamu umepotea sho. Mimi nipotea. Nienda hapa mapema hivi. Naelekea njia panda kuchukua futari. Tayari. Kama mimi tayari. Yes, I'm watching. Yes, I'm watching.
Salamu alaykum. Salamu ndugu zangu, naona hapa mnapoteza muda bure tu, kwa sababu huu ni muda wa swala. Ingekuwa ni bora zaidi na ni khairi tukijumuika kwa pamoja kama jamaa, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuhusia, tukaenda wote kupata laka. Mashallah, ingekuwa ni khairi zaidi kuliko kupoteza hapa muda ambapo hamtupata mazuri yoyote baada ya hapo. Midai, naomba nifundoke. Kaka, naomba tuhudhurie tu pamoja. Yaani mtoto kiume unakosa uzu. Wewe ni Muislamu mwenzangu, kukuhimiza ni juu yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuombeni kwa ajili ya Allah, twendeni tukapoteze time kwa ajili ya Allah. Usikae hapa tu kwa ajili ya kupoteza muda na mambo ambayo hayana manufaa kwetu. Ana Luka wapi? الله تعالى في كتاب الكريم وكلوا وأشربوا ولا تسلفوا إنه لا يحب المسلفين قسم الله تعالى كتب كتبزاك كتكفوا كليني نكنيني ولا مسفاني وبذريف يعني إسلاف وحكيك يا الله حبيني ونوفاني إسراف ona vijana wanavofanya israfu katika chakula, tena chakula ambacho kimebarikiwa na Allah tabarak wa taala, chakula ambacho wameshinda mchana hawajara wala hawajakipata, ni muda wa iftari, lakini wao wanafanya islaf. Allah taala analaani na hapendi kitendo hicho.